Aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa amekataa pesa kutoka kwa utawala wa Rais William Ruto. Katika taarifa, Wamalwa alifichua kuwa alipokea mawasiliano kutoka kwa karani wa bunge la kitaifa akimtaka kuwasilisha maelezo yake ya benki. Kiongozi wa Democratic Action Party of Kenya DAP Kenya alidokeza kuwa karani huyo alimweleza kuwa anastahili kupokea marupurupu ya kikao cha kuwa mwanachama wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo NADCO. Hata hivyo, Wamalwa alionyesha kusita kwake kukusanya malipo hayo kutokana na kutofautiana kimawazo na ripoti ya NADCO. Nikinukuu, jana nilipokea mwaliko kutoka kwa maafisa wako kuwasilisha maelezo yangu ya benki ili kuwezesha malipo ya marupurupu yangu ya kikao kama mwanachama wa NADCO, Wamalwa alisema. Nazidi kunukuu na kusema hivi, kama mnavyofahamu, tayari nilikataa hadharani kusaini ripoti hiyo baada ya kutokea mabishano makubwa ya kushindwa kushughulikia swala la msingi la kupunguza gharama za maisha. Pia nilikataa kukubali malipo yoyote kutoka kwa mchakato huo, aliongeza, na nikinukuu maneno yake, kwa hiyo hii ni kukujulisha rasmi kwamba nikiwa tayari nimeweka hadharani nafasi yangu ya juu, sina nia wala mwelekeo wa kubadilisha msimamo wangu au kupokea fedha hizo ambazo naomba zirudishwe kwenye hazina. Aidha, Wamalwa alikataa kuambatisha sahihi yake kwa ripoti ya NADCO ambayo iliwasilishwa kwa Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Alisisitiza kuwa ripoti hiyo ilifeli kuangazia ukaguzi wa mchakato wa uchaguzi wa 2022, gharama ya maisha, urekebishaji na uundaji upya wa IEBC, kuanzishwa na kuimarishwa kwa afisi za serikali na uaminifu kwa sheria kuhusu demokrasia ya vyama vingi ipasavyo. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kushiriki na kuacha mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii kwa sasisho zaidi.